Na yule kobe alikuja mpaka mlangoni, na mtoto huko amezirai ingaja anaongea, akatambua kwamba yule mtu anayemsumbua ndio huyu anakuja. Tukaona kobe katika mlango, na mambo ya kuzirai hapa shuleni yamezidi, yamekithiri sana. Watoto ambao wamezimia ni wengi, lakini wale ambao kwamba wametaabika sana ni zaidi watoto 8. Ilikuwa leo asubuhi nilikuwa nimeenda kwa shamba kulima. Alafu kuna kichana kingine katoka kwa mwalikwa yangu. Akaniita ati wanakuita. Kufika hapa wananiambia ati wameona lihutu. Sasa mtu ndiye alikuwa papaka aliingia, mimi nilikuwa kwa shamba huko chini kaitwa tu. Sasa kufika hapa nasikia ati mara lihutu ni ya mpana yangu. Sasa nikashindwa. Mimi nilikuwa kwa shamba. Bwananga ameishi nje. Ati amekuja naye asubuhi. Hacho alikuwa naye akufanyia nini? Ni mtu tu mrefu. Anakutanga tu siku moja anaenda. Siku moja anaenda. Sasa mimi nimekaa tu hapa peke yangu. Baba alikuja na hiyo dudu akaanza kuiombea akaipatia pesa 20 akaiweka kwa mgongo tena akachukua akaliambia yendi tembee.